DJ Sports. Karibu sana mdau wa soka popote pale ulipo, shout out sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako now wa kuweza kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali za michezo na burudani. Karibu mara soka, unaweza kushana kupitia sehemu yako ya comment, tuambie uko wapi na unapata habari zetu ukiwa maeneo gani, basi nasi tutapata kuiona hapa comment yako. Moja kwa moja ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba, mara baada ya kuweza kukamilisha dili la uhamisho wa nyota wa kimataifa Kiungo Fundi kutoka taifa la Chadi, moja kati ya nyota mbaye aliyowahi kufanya mambo makubwa kunako ligi ya Morocco. Moja kati ya ripoti kubwa ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba mara baada ya kuweza kuafikiana na kumpa kandarasi nyota huyo kuja kuitumikia klabu ya Simba katika dirisha dogo la usajili. Simba ambayo kwa hivi sasa ikiwa inaendelea kufanya maboresho mbalimbali ya kikosi chake, hasa katika safu ya ushambuliaji, viungo pamoja na mabeki. Moja kati ya ripoti kubwa ni kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba mara baada ya kuweka wazi kuhitaji kiungo ambaye atakuja kuimarisha ulinzi kunako klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Kocha Abdechika na kwamba miongoni mwa ripoti ambazo alizoweza kuziweka ni kuhusiana na kuhitaji kiungo pamoja na mshambuliaji ambaye atakuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji. Lakini pia moja kati ya ripoti kubwa ni kuhusiana na beki, pia anahitaji beki mmoja ambaye atakuja kuongeza kasi ya ulinzi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Simba ambayo kwa hivi sasa ikiwa ina matarajio ya kufanya mambo makubwa sana, hasa katika michuano mbalimbali ya kimataifa. Bila shaka tunafahamu ya kwamba Abdechika ni moja kati ya kocha mwenye uzoefu mkubwa sana. Tumeweza kuona kwamba mambo mbalimbali ambayo aliweza kuyafanya kocha huyo katika virabu mbalimbali ambavyo alivyoweza kupita. So far tumeweza kuona kwamba harakati mbalimbali ambazo zinazoendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kuhakikisha wanafanya sajili mbalimbali katika dirisha dogo la usajili, ili waweze kuimarisha sehemu zile ambazo zenye mapungufu ndani ya kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi. Hapana shaka juu ya ili ni kuhusiana na ujio wa kiungo huyo Eliki Mbango Sam, moja kati ya kiungo fundi kutoka taifa la Chadi.